Yo Arusha, mambo ni aji, mambo vipi bana, isho boy Khan Bin Laden. Kipenzi cha limbwende mini kwambiaji. Hii ni Homeland TV na mindo Khan Bin Laden. Ausio bana, leo tena kwenye pirika pirika za hapa na pale. Hello to you. God damn. Back to business. Niko na mwanangu wa damu kabisa hapa. Mwanangu kabisa. Wise boy, way back sana. Tokia jiako paka leo amekuwa solo artist ambaye anafanya kazi zake mwenyewe, anajisimamia. Licha support kadhaa kutoka kwa washikaji na brother ambao wamekuwa kisupport kazi zake. Bwana mwanangu Wise boy inakuwaje? Ai bwana fresh sana kizazi. Baridi? Ah fresh sana Nurdini. Naona mzo kupoa tu, mzo unapoa tu. Eh hey, mapambano tunamshukuru Mungu. Yeah. Hey, uzima upo. Yeah, ndio kama. Mwanangu anyway show nyingi ufanye lakini ni mzo kupoa tu, najiuliza hizi jamaa mtonyo anaokotia wapi mwanangu, chambi chambi ndogo ndogo hizi anapatia wapi mwanai tu? Ah kikubwa unajua ni kupambana. Sure. Eh hey, show zipo, sometimes unakuta mimi nafanya bishe zangu zingine. Sure. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kama mkono unaenda kinywani. Yeah. Then maisha yanaendelea. Bana mimi nikupe kwanza hongera sana bana, ngoma ya Wasiwasi imeweza kufanya vizuri sana kwenye audio lakini vile vile kwenye pande wa video. Nikupe hongera sana mwanangu. Eh bwana bless sana Nurdini, blessing sana. Najua pia ni support kubwa sana kutoka kwa media personalities, radio pamoja na TV, pia YouTube kule nimeona watu wameenda kutazama sana. Video imesogea. Nadhani inakupa imekupa faraja pengine kiasi gani ile ngoma kusogea pale ambapo imefika. Da kikubwa kwanza sikuamini. Sure. Cha kwanza ni niwashukuru mashabiki wangu. Sure. Pia brother DX. Yeah. Kwa hiyo kwa support kubwa sana aliweza kunisupporting. Sure. Mashabiki wamepokea ngoma vizuri na imenipa mzuka wa kuachia. Yeah. Tena dude lingine. Sure. Yeah. Ulituambia kila baada ya miezi minne utakuwa unaachia new hit. Lakini hii imechelewa kama miezi miwili sababu tokio imeachia Wasiwasi ni kama miezi sita sasa hivi. Nadhani pia kutokana na mambo ambayo yaliingiliana. Nini changamoto ilikuwa nini pengine kushinda kuachia hili hit ndani ya miezi minne ambayo ulidi mashabiki wako? Ah kikubwa unajua wakati nilipokuwa nimewaahidi nitaachia kila baada ya miezi minne naachia project audio na video. Sure. Nilipata safari ya ghafla, nilikuwa Nairobi. Sure. Na baadaye ndio nimerudi hivi, sikutaka nipoe sana. Yeah. Nikaona kutokana na ngoma imefanya vizuri. Yeah. Imebidi tena niwaletee mashabiki bonge ya dude kwa sababu ngoma naenda kuachia sasa hivi ni hatari. Hatari sana. Ngoma kuimba imba kama Wasiwasi kulalamika au yenyewe ni hit song au club banger hivi? Ah ile ngoma ni club banger, ni hit song. Yeah. Kwa hiyo ni ngoma kali, ngoma kubwa. Sure. Yeah. Ambayo production zake zinafanyika tofauti na noise maker au kuna studio nyingine ambayo unafanya nao kazi hivi sasa? Ah unajua mimi nimefanya kazi na Noti Aigo. Sure. Na package ya ngoma kadhaa ambazo nimezifanya. Yeah. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi. Yeah. Ni kuziachia hizo ngoma, maana ngoma ambayo nishafanya miaka miwili mitatu. Yeah. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi ni kuachia audio na video. Video. Yeah. Noti Aigo ni producer wapi na yuko kwenye chini ya studio gani? Ah Noti Aigo yuko studio ya nanili ya alikuwa Mnazi. Yeah. Baadaye amefanya Mnazi Record. Yeah. Baadaye akaenda East Record na ndo tulivyofanyia kazi yangu. Sure. Yeah. Eko kila kitu amemfanya yeye, vocal pamoja na mastering, right? Yeah, kila kitu amefanya yeye mwenyewe. Yeah. Yeah. Bana sound beautiful. Ingoma ambayo inakuja sasa hivi kichupa tayari au maandalizi ndo yanafanyika? Ah hii ngoma inakuja sasa hivi. Yeah. Kichupa ndo tuko kwenye process lakini kikubwa hautaisha huu mwezi. Sure. Naenda kuachia video na maana after 2 weeks nikishaachia audio. Yeah. Then inafuata video. Yeah. Yeah. Changamoto kubwa imekuwa ni wasanii wengi wana record audio zao na zimekuwa zikienda. Changamoto ni kwenye budget za videos.
video zako zinaonekana zimekuwa planned sana, budget inaonekana kuwa imekaa vizuri, imefix, na video inaonekana ni quality kiasi kwamba inatia hamasa kuiangalia mara 3 mara 4 kwa siku mara 5. Pengine support ambayo unaipata ni ulisimamia mwenyewe au kuna mabrother ambao kidogo wameamua kuweka kidogo mkono kwenye kazi zako za muziki? Asilimia kubwa najisimamia mwenyewe, lakini pia kuna wana ambao wanatoa support kubwa sana. Sure. Ya kwa hiyo wanipa support na mimi nafanikisha jambo na nili nafanikisha jambo langu. Sure. Kwa hiyo na wameona kazi nzuri ninazozifanya pia. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba mimi mwenyewe unajua unapoonesha juhudi hata washikaji kukusupport ni rahisi. Sure. Yeah. Yeah. Ingekuwa vizuri sana kama tungeendelea kuchata na mwanangu hapa hivi, maana wakulungu wanapiga piga simu, tutakuwa ni madirector na nini, wanataka kufanya fanya jambo lao. Sasa mwanangu, nimekuja hapa kwenye issue nyingine. Baada ya kuachia ngoma ambayo inakuja kesho kutwa soon. Kuna mpango wote wa kuachia EP. Sasa tumeona hivi wasanii wengi bana, mko ni mwendo wa EP na kutona kuna ngoma 4, 5 na nini. Wewe plan yako ikoje? Au una mpango pengine labda wa album hivi karibuni au mwakani au kabla ya mwaka kuisha? Unajua kila kitu ni kujipanga. Sure. Mimi mfumo wangu naifanya sasa hivi, naachia audio na video. Audio na video. Yeah, yeah. Hiyo ndio system ambayo nimepanga mimi, naona ni system sahihi ambayo itaweza kunifikisha same flani. Yeah, unajua siku zote unaambiwa tusikurupuke tukaachia labda EP au audio, unakuta una support ya kuweza kuisupport ile kazi ya kuipeleka mbele. Unakuta mtu anafanya album lakini hajajiandaa, mwisho wa siku inaishia tu same ambayo sio husika. Yeah. Pengine ukiangalia support ambayo umekuwa ukipewa, umepewa kwenye ngoma ya Wasiwasi, pengine kutoka kwa kwenye media ndani na nje ya Arusha, inakupa faraja au bado kuna watu ambao kama wanakaza hivi mziki wa A-Town spenye kwenye anga zingine? Da, mziki wa A-Town bana ni mkubwa. Mziki wa A-Town ni mkubwa, unafika mbali. Support kwanza, mimi naweza nikawashukuru Radio Triple A. Sure. Mwanangu Ghost. Yeah. Pamoja na wewe Nurdini. Sure. Mnatoa support kubwa sana. Sure. Kwa hiyo wasanii wa Arusha sasa hivi ni kujitahidi tu kuweza kufanya ngoma kali. Sure. Video kali, umeona? Ukiangalia sasa hivi noise maker tunaye Boblimi. Yeah. Akitoka mkubwa DX anakuja Boblimi. Umeona? Sure. Lick Touch, umeona? Kwa hiyo pia mtu mbadi. Kwa hiyo jamaa anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi sisi wasanii ni kujituma. Yeah. Kujituma kufanya kazi kali. Sure. Umeona na video kali. Yeah. Mwisho wa siku tunafika kule. Malalamiko yamekuwa mengi sana kwamba kazi za wasanii wa Arusha hazipigwi, tunapiga sana ngoma za Machalii wa Dar es Salaam na nini. Wewe unahisi kwa nini ngoma za wasanii wengi wa Arusha hazipigwi kwenye media zao hapa A-Town? Wewe unahisi shida iko wapi? Wanakwama wapi pengine? Amna, yani kikubwa ni kwamba hakuna, unajua nyimbo nzuri. Sure. Tukianza kubuni vitu ambavyo ni tofauti. Mm. Nadhani hata di ma DJ, ma presenter, yeah, watapiga kazi, watacheza kazi. Lakini ukifanya kazi bila kuwa mbunifu, yeah, kazi haivutii. Mwisho siku hata hawezi ukampa hamasa yule nani DJ au presenter kufanyaje kucheza kazi yako. Sure. Kwa hiyo mimi naona support kubwa sana ma presenter wa Arusha, ni shout out sana kwao. Sure. Wanatoa support kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo asikwambie mtu kwamba bali ngoma zetu hazichezwi, hapana. Mm. Ni kwamba ndio tu wabunifu. Sure. Ndio tufanye kazi ambazo sasa hivi soko linataka. Je, mashabiki wanataka nini? Sure. Tuangalie mashabiki wanataka nini. Yeah. Mwisho siku tuna studio kubwa noise maker production. Yeah. Bonge ya studio. Sure. Ina maproducer ambao hatari sana ninavyokuambia. Bana WIZBOY, kuna madogo bana wanaitwa Machalii Watundu. Wamekuja tu hivi kama wana mwaka hivi, mwaka na hivi kwenye game, lakini muonekana kama kusumbua kwenye show zao, wamekuwa wakichukua kijiji na nini. Madogo, wewe unawachukuliaje? Rap yao, uchanaji wao, uandishi wao kwenye nyimbo, unahisi imekuwa ni tofauti na wasanii wengine ambao walikuwepo kabla hapa kwenye game ya Arusha? Da, kwanza yani niwapongeze sana Machalii Watundu. Sure. Machalii Watundu ni Machalii ambao wanajitahidi. Hapo. Sure. Isitoshe pia shout out kwa Fido Vato, Vato. Yeah. Loco Soldiers brother anawa support sana madogo. Sure. Kikubwa game ina challenge. Sure. Wenyewe wanachotakiwa sasa hivi tu ni kupambana na kuwa wabunifu kama nilivyokuambia mwanzoni. Kwa hiyo Machalii Watundu wanakuja juu na wanajulikana everywhere. Na madogo mko kifanya show kubwa sana kuliko wasanii ambao wako. Wao unahisi wanapambaniwa sana au ni mziki wao unaongea hivi sasa? Kikubwa ndo maana nimekuambia ni ubunifu. Machalii wamekuja na style yao, Machalii wamekuja na mziki mzuri. Sure. Kwa nini usipendwe? Sure. Umeona, kwa tukifanya wasanii, tukifanya kitu kizuri. Yeah. Lazima tutaonekana tu mapema. Sure. Kwa hiyo Machalii Watundu mimi nachowashauri. Mm.
wamrespect sana Fidovato, alafu kingine waongeze juhudi. Sure. Watafika mbali sana. Yeah man. Bana, sound beautiful. Wewe ni Wise Boy na hapa ni Homeline TV. Mimi Nurdin bana, pia nimeongeaongea koli imekauka na nini, ngoja kidogo tupige ngushu fulani ya kizazi. Malizie na nini mwanangu, mtia na umu iwe baridi barafu. Bana, tuenda kupiga piga story nyingi sana na mwanangu hapa Wise Boy kuhusiana tu na game ya muziki inavyokwenda. Sasa Wise Boy, tutarajie nini pengine? Umesema unaachia ngoma soon. Lakini pia najua kutakuwa kuna ngoma nyingine labda pengine kabla mwaka kuisha, au tutamaliza mwaka na hii ngoma ambayo unaiachia hivi karibuni. Da, yani napenda kwanza niwaambie mashabiki wangu kwamba naachia madude mawili. Sure. Dude la kwanza naliachia soon kabla Disemba. Kwa hiyo kabla ya Disemba naachia dude lingine. Kwa hiyo dude nalo la chezi siku kadhaa. Yeah. Baba ni bonge ya dude. Yeah. Kwa hiyo ndaachia na video. Na kabla mwaka haujaisha. Yeah. Naenda kuachia tena dude lingine bala ambalo mwaka ni hatari sana. Eh. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwanza mashabiki. Yeah. Wananisupport sana. Muona video kama umeenda kwenye YouTube kule ukaangalia. Da bala. Yaani sure, ni balala hatari. Sure. Kwa hiyo kazi zinakuja. Nina kazi nyingi. Nina kazi nimefanya noise maker production nyingi. Sure. Na collab na Dogo Janja pia Janjaro. Kwa hiyo na yenyewe itatoka soon. Yeah. Yeah, man. Ni swala la muda. Ni swala la muda tu. Eh bana, na sound beautiful. Wewe mtazamaji wa Homeline TV, hakisha una subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili wa kwanza kupata update na habari zote za burudani kutokea ndani na nje ya Tanzania. This is how we do, Minikan. Niko na Wise Boy. Wise Boy, una nini cha kumwambia shabiki yako na ategemee nini kutoka kwako burudani za viwango, au sio? Nah, bana, kwanza ninachotaka kuambia mashabiki na washukuru kwa big support ambao walionyesha. Yeah. Kikubwa ni wale kuwaletea kitu kizuri. Yeah. Umeona? Kwa hiyo nashukuru pia kwa mapokezi ya Wasiwasi. Ah, sure. Yani mimi mwenyewe yamenipa mzuka sana wa kuachia kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi mwenyewe najipanga sasa hivi. Yeah. Ni kuachia tu madude. Nina ngoma, yani nina ngoma nyingi sana ziko store. Nina ngoma nyingi sana. Kwa hiyo support pia Arusha tunaweza. Kikubwa tu ni kama nilivyokuambia, tuoneshe juhudi. Deni mwisho wa siku tu ngoma zetu zitachezwa kila mahali. Sasa hivi unajua Arusha, muziki wa Arusha uko kila mahali. Sasa hivi kila mahali yani muziki wa Arusha unachezwa. Ukienda Uganda, ukienda nanili Kenya, umeona. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapenda. Kwa hiyo naenda kuachia ile dude wenyewe tu wataniambia. Yeah man. Bana, na sound beautiful. Wherever you are, wherever watching this interview, niko na mwanangu Wise Boy. Tumepiga story nyingi sana. Kubwa zaidi ni blessing ambayo nakwenda kuiachieve soon kwenye YouTube channel yake, kuwa wa kwanza kusubscribe. Bana, wanakupata kwanza kwenye account ipi ya YouTube ili wa subscribe wasubirie ngoma ambayo inakuja hivi karibuni? Mimi napatikana YouTube, ukienda WIZBOY9. Yeah. Ndio napatikana pale, ukiandika tu WIZBOY9 direct. Alafu kingine nilikuwa nadhani nisahau. Mimi bana Homeline TV. Sure. E bwana, wakubali na nawapa hala sana kwa supporti kubwa. Yes, Arusha bana sasa hivi. Da. Yaani Arusha msanii sasa hivi ukikaa kimya. Da, unaweza ukawa mwenyewe kwanza ukasikitika rohoni. Kwa sababu Homeline sasa hivi wana support sana wasanii wa Arusha, na sisi sasa tumekuwa update kwa hiyo hivi kila mahali, yani everywhere kwenye nchi, ndani na nje ya nchi. Umeona? Kwa hiyo shout out sana kwa Homeline TV. Ukiingia kwenye account yangu ya YouTube WIZBOY9. Yeah. Naanza kudondosha madude sasa hivi. Naanza kudondosha madude. Back to back bro. Bana, huyo ni WIZBOY, mimi Nurdin Khan, Nur Khan. Kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Instagram, andika Nur Khan TZ, utanipata pale. Like, follow back, nitakufollow. Tuweze tujue tunafanyaje. Usiwe bana eh. Lakini cha msingi ni kwamba mimi na wewe tuwa kwanza kusubscribe YouTube channel ya Homeline TV. Mimi naitwa Khan, nilikuwa na Shafima picha. See you when you see me next time. Aye.